with Vaite Murome. Yeah. Tumeamua tujipikie. Kuna pahali tunaenda na tuko na njaa. Na maisha inaendelea kabisa ikikuwa ngumu. Yeah. Kuna watu wanajua kupika hapa kwa internet bwana. Nimeona bwana mtu anasema mix chili done. Put coriander and minced meat done. Weka hakaka pilipili hoho and dania done. Add milk done. Mix hoho na and waru done. Cut, add yogurt done. Mix honey and haria done. Hey. Hapa internet bwana chakula ni dan da, hiyo chakula ya dan lazima ukue na pesa. Na enjoy bwana. Eh mambo mbaya hapa. Uta jaku bwana. We. Hii unga hii. Happy Father's Day daddy. Okay. Thank you for being nice. Okay. Buying for us a good house. Okay. Thank you for taking us in a nice school that teachers don't beat us.